Good morning, good afternoon, ladies and gentlemen. It's your boy Van Baby. Yeah, na kama kawaida, I really do appreciate the support mnanipea hapo nje. Na this is Nimekapitia episode 13. Keep watching pale YouTube, Director Van Baby kama kawaida, and make sure you subscribe to my YouTube channel. And leo niko na one of the amazing ladies hapa Kenya. Kama mnamuona, ni mrembo hata. Nikifanya story, I just feel excited. But I really do appreciate ako hapa na yendo ako kwa story yetu leo. Ladies and gentlemen, nimekapitia episode 13. Tumbi, unaitwa nani? Naitwa Stacy Nidah. Yeah. Okay, ushaisikia about nimekapitia before? No, actually sijaisikia. Yeah. Wesi fan wa TikTok? Mi ni fan wa TikTok, but haujai kuja kwa FYP yangu. Okay, yeah. It's okay. But FYP, yo, go and search. Say, Van Baby, nimekapitia. Kuna stories there. So ladies and gentlemen, let's get right into the story. Nimekapitia episode 13. Van Baby. Leo nataka ni ape kabisa, nikatane na pombe kabisa. Kila siku kunichomea picha na otani na mi. Ilikuwa tu mimi na roommate wangu. Actually tulikuwa tumeenda kureport. Roommate wangu alikuwa ameibiwa simu. So tumeenda police station, mshomoroni. Tukareport, alikuwa ameibiwa simu. Hapo tu mshomoroni kitu saa moja hivi. Tukareport hiyo ni nini, tukamaliza. Tukua tunachoka, tukua tunatoka na uma polisi actually. Wakatuuliza, nyinyi wanafunzi wa tu? Mimi nikamwambia pana. Akatuuliza like, mnaibua je kama nyisi wanafunzi wa tu? So mimi was like, kwa nini wanafunzi wa tu peke yake wanaibiwa? Like alikuwa anashangaa, wewe si mwanafunzi wa tu mbona unaibiwa? So nikamuuliza mbona anasema hivyo. Akasema like, how watu wa huko, watu wa coast wanaona sisi watu wa kutoka nje tunawaringia juu tumesoma. Oh, ndio maana wanatuibia. Like tunaringa na hizo simu zetu, tunaringa tumesoma na hawa wajasoma, ndio maana wanatuibia. So kama si mtu wa tum ni rea uibiwe. Yeah. So unaishi mshomoroni? Zi. Alikuwa ameenda kutembelea friend. So time when I talk about samoja, akaibiwa, so the nearest police station is here. Yeah, so ingebidi report tu hapo. Sasa tukarudi nyumbani. So tukawa kwa hii process ya kurudi nyumbani, tukawa tunatembea na ubeshte yangu. Katoi katika tu approach. Kando ya barabara, actually niyo main road ya Bamburi, Kisauni hiyo. Akakuja, katusimamisha nti mambo. Mimi nikamjibu poa. Bishangu alikuwa na stress yako, anataka hata kuongea na watu. Niambia anataka unisaidie na kitu. Alikuwa kamplana kana kaka kitu 8 years old. So unajua mtoto wa 8 years old akikuwa approach, huwezi fikiria ni mwizi. Yaani huwezi fikiria anything bad about the child. Utataka umsaidie and then uendelee na nini yako. Sasa akanitantia mambo, nikamwambia hapana. Akaniambia unaweza kuja uone. Nikamwambia hapana, wewe kuja. Akasema sawa, akakuja. Kukuja akaniambia kuna nini, kuna kitu nataka unisaidie kufanya pale. So me I'm like, oh ni mtoto. But best yangu alikuwa like, mbona mtoto anataka kutupeleka na huko ndani? Me I was like, twende tu tuone kitu anataka, ndio ni mtoto tumsaidie alafu tuendelee. Zi. Ananiambia, hizi niambia hapo, tusonge hivi kidogo. So, nini bado sikanisha anything. Me, I was like, ni mtoto wa 8 years old, unajua hizi fikiria nataka kuibia. So, sinikaingia na yeye, haikuwa like place ndani, sinikaenda barabara, tukando hizo manyumba hapo. It was not somewhere alarming. So, kufika hapo, akaniambia, so, nikuwa nataka kuambia, akalean close. So mpia nika lean close. So yote ina ku lean close na yeye ndo akachukua bagi yangu na akatoka mbio akaingia ndani hizo manyumba nyumba hivyo akapotea. Huyo mtoto. Hakukuwa na any other person, like alikuwa na marafiki zake but walikuwa na huko ndani wanamngojea. So after tumetafuta tafuta for a while ndo tukampata huko.
but ni yeye anikuja peke yake. Ni mtoto ni yeye. Like kuna just amekuja kuniambia the information and I lean close, na mimi na lean close kumbe ana target bag na nilikuwa nimeshikilia hivi kwa mkono. So time na lean close kumsikia hivi, sho kachukua na katoka mbio akaingia ndani hizo manyumba. Na huko mfuata. Nilijaribu kumfuata, unajua mtu huyo anakimbia. Anikuwa anakimbia kabisa. Alafu hizo manyumba sikuwa najua venye kunaenda, akanipotelea. Okay, unasema mlimtafuta mkampata? Actually yeye mwenyewe tukumpata, but tulipata group yake. After that so ndo watu wakatoka nje, watu walisikia commotion kidogo, wakatoka nje and they're like, mbona huko piga nduru, tungekuja tukusaidie, ungescream tungekusaidia. Alafu inapata like, kumbuka nimetoa rafiki yangu police station, aliibiwa watu wakimwangalia. Hakuna mtu alimsaidia. Eh, ni kaida huko. So I was like, hata ningepiga nduru, hakuna mtu angenisaidia. Alafu kwanza ni mtoto, sasa ndio mngenisaidia kabisa. So with that, tukiwa tunaongeongea, kwa kuja mtoto mwingine mdogo zaidi, mtu anakaa kitu 5. Akaanza kuniambia unajua mtoto na najua kwao. Anajua mtu mwenye ameiba na anajua kwao, anaenda shule moja na anakuanga mwizi na anavutanga bangi. So I'm like, mtoto 8 years old anavuta bangi. Kwa like ni sawa. Kwa hiyo bag kulikuwa na kila kitu yangu. So I'm like, okay. Juu najua hizi nirudishia anything. Mibwa nipe tu kiyangu. Nimtafute rua nipe kia nyumba. Jadi kia nyumba iliko hapo. Nikamwambia nipeleke basi kwao. At least nijue mwenye tutaenda aje. Hawa watu wakubwa wakamnyamazisha, wakamwambia siniambie anything. Yeah, so watu nadhani waweza kusaidia, hawezi kusaidia. Hao ndio watu walikuwa wananiambia nipige nduru angenisaidia. Lakini penye mtu anataka kunisaidia, wakamkataza. Ati asinisaidie. So niko tu hapo, niko stranded, sijui nifanye nini, sijui niende wapi. Yep, sasa ako more confused. Ako tu hapo kando yangu pia, yeye anaangalia tu juu sasa. Aja heal trauma yake, ndo hii trauma ingine sasa atajua atanisaidia aje. So nikaendelea kuongea na mtu hii, niliona huyu mtu hii ndo my only hope. So nikaendelea kuongea na yeye na muuliza like, huyo mtoto anatoka wapi, kwani wapi? Okay, najua hizi niambia, but nipeleke area yao. Najua from there naweza mtrace nimpate. Alafu I was like, mwambie tunataka key, sitaki anything else, ni key tu anipatie niende. Kaniambia naweza kupeleka kwao. So kulikuwa na other kids pia wakubwa kubwa 15 huko 17 wako like usimwambie, nyamaza hujui kitu, nyamaza. So wananyamazisha kabisa. Mmoja wao akaniambia acha niende nikutafutie na job place, wanauzanga simu wakiibia watu. So acha niende kwa hiyo area nitampata nijaribu kumongelesha. So si nikamwambia okay. Akatoka, akaenda, akakaa for a while, akarudi. Kaambia umempata? Kaniambia hapana, sijampata. But actually alikuwa amempata. But akanidanganya hajampata. Nikaona kuna mtu ananisaidia, my only hope ni huyu mtu hii. Sasa nikaenda kumwambia like, nitakupatia pesa, nipeleke huko, nitakupatia any amount of money you want. Anajua mtu hii hizi niomba more than 1,000. Yeah. Sasa akaniambia ni sawa, nakupeleka. Sasa wengine wakajaribu kukataza, but akaamua nipeleke tu. So akanipeleka, tukufika hii place. Ni place naishi actually sasa. Yani place unaishi? Eh, so I'm like, the more ananipeleka, I'm like, sii ndo area yangu, hapa ndo naishi. So huyo mtoto basically ni jirani yangu. But sikumwambia anything like that. So how huyo mtoto wa 17 pia alikuwa na sisi. Anakuja, so tukakuja pamoja, tukafika hiyo place. Huyo 17 year old akaniambia anakuanga hizi area na saizi hayuko ni nini. So tuko tu hapo tumesimama, tuko stranded. Rafiki yangu alikuwa amesimama like kando kidogo, mimi niko na huyu mtu hapa. So sasa sijui tufanye nini, juu hapa ndo tungeza mpata. Na ameniambia hapa ndo karibu na kwao. But saizi nipeleka kwao juu itakuwa rescue. Ehe. So tumesimama tu hapo. And I'm like, hapa ndo mimi naishi, but sijasema, nimenyamaza tu kujua. After tumesimama kwa kitu 5 minutes hivi, mtu fulani akakuja mdogo. Sasa ule sijui ni 3 years old sasa. Hakuja mbio hadi kwa hiyo beshte yangu. Ya badala alikuwa amesimama hapo kando ako confused, like ya tu alikuwa confused the entire time. Akampatia simu na akatoka mbio. Simu yangu sasa. Akampea tu the simu na akatoka mbio.
hata rafiki yangu ameshikilia simu hivi. Like hello de nini naendelea. Nikamwambia si umepotea simu, sioni simu yangu. Ndio akawa like eh ni simu yangu. Huyo mtu alikuwa ashapotea. Yaani haungempata. Akanipatia simu. And then uyu the 17 year old akaniambia si umepoa simu. Si uko sawa sasa. Hakuna kitu kingine unataka. Kasema ah. Yaani wamenipatia hata niachane nao tu sana. Kasema okay ni sawa. Kaniambia hautatafuta huyo mtu hata nikamwambia sitamtafuta. Niambia okay ni sawa, amekurudishia simu sawa. Basi mimi naambia ni sawa. Kwa sababu wewe ungeendelea kulazimisha wengine wangekupatiza vitu vingine. Yeah, ungepatia. Ah, sikuenda juu alinirudishia simu alafu akaniambia nisiende kuripoti juu amenirudishia simu. So alibaki tu na bag, key na some pesa kama 500 hivi. So unajua pia kuripoti hakuna kitu inayotusaidia nayo. Maybe tu ni wakupe OB number. Jikumbuka tumepeleka huyo rafiki yangu police station. Hakuna kitu alifanya. Yeah, so uko like ni waste of time. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ndio iko sasa. Ilikuwa ni saa 10 naenda kupika oda zangu za Kilimall. So nikafika hapo karibu na geti ya Tomto. Nilikuwa nimetoka hizo side za Chuda mwisho. Hiyo salonika ikani approach, salonika ya white. And then an age, mtu alikuwa kama kitu 35 to 40. Amevaa vizuri, well polished, ako tu sawa. Akashuka kwa hiyo salonika. Akani approach, akaniambia mambo, akaniambia poa. Akaniambia wewe ni wa huko, nikamwambia hapana mimi si wa huko. Akaniuliza kuna hospitali anatafuta, amerifaiwa iko huko Chuda. Unasema alikuwa amevaa suit. Suti. Full kutoka juu hadi chini. Anasema yesi wa huko, yesi wa Mombasa. Amekuwa referred kuna hospitali, sister yake ako na breast cancer. So anatafuta hiyo hospitali ndo amlete. Na I'm like, sijasikia hospitali kama hiyo around huko, maybe ulize mtu mwingine. Sasa hiyo tunaongea hivyo na yeye, kuna boy ana approach. Na si huyo boy peke yake, kuna a lot of people wanapita-pita tu juu ni mbele ya tu, students wanapita-pita tu. But sasa juu mimi na first gate, yeye anani face, so naweza ona huyo boy venye anatoka ndani ya shule. Anatoka, anakuja tu, like anaenda tu, like anapita. So kufika place yetu, huyo mtu akamsimamisha. Aka like, hey, mambo poa. Akamuuliza the same question yaniuliza. Huyo boy akamwambia aichukue hii direction ya kwenda Chuda na hiyo side nyingine. So the man was like, asante. Asante umenisaidia nini nini, Mungu akubariki. Akamshika mkono akamwambia asante. Alafu mimi pia akanishika mkono like unajua umeni, hata kama hujanisaidia lakini umenisaidia somehow. Asante. So place mtu anishika mkono. Hapo sasa ndo nimejipoteza. From there yeye na huyu mwingine. Like alikushika mkono, mm-hmm. Mm. Like akapoteza. Like from there ndo sasa nilianza kufanya vitu like without my will. Like ni kama nako hypnotize. Unafanya kitu how question. Did you feel anything? Like the transition, no? Siku feel ama sikumbuki kama nili feel just sikuwa like sikuwa na expect kama hiyo kabisa. Me I was like this is just a kind man ananiambia asante. Alafu ungemuona kwanza ametoka kwa gari amevaa suit, you don't expect mtu kukua mwizi anyway. Like mtu kwa gari mbona akuibia simu, ako na gari which ni network yake ni mingi than simu. Alafu tunaikanga tuwezi na stereotype fulani tu tunajuanga wenye wanakaa. So from alinishika hapo mkono, hapo sasa ndo akaniambia kuja, tuende tukai huko. So hapa nilikumbuka saa after venye alikuwa ananiambia. Mimi siku question, kumbuka nilikuwa naenda mahali. Nikakaa, so mimi nikaenda na yeye tukakaa na huyu boy mwingine. Akaniuliza, akaniambia, uko na pesa ngapi kwa M-Pesa? Nikamwambia the lens yangu. Kaniambia hauna ingine tena? Nikamwambia ni hiyo tu na cash zingine niko nayo nime withdraw. Akaniambia sawa. Kaniambia kaa hapa na huyu kidogo na rudi. Akasema sawa. So time nimekaa na huyo boy ananiuliza umetoana na huyo mtu wapi? Mimi I'm like nimepatana tu na yeye pale kwa gate at home. Mimi normally
siezi ongea na mtu sijui. Lakini jo naona naongea na yeye, mimi pia niko na niongea na yeye. So I'm like, ah, sioni kama ni mtu mbaya, na kama mtu mzuri tu. Na kwa like, oh. Mbona umepanda kwa hiyo gari? No, sikupanda kwa gari. Like, aliniambi, eh, tunatembea tunaye sasa. Tunatembea tu, wate watatu. Tunaenda kule kwa hospitali. Atuendi hospitali, tunatembea tu randomly. Tunatembea, ananitembea za tu akiniuliza maswali. Tunatembea tu. Yeah, tunatembea. So, watu walikuwa natuona naye, but hakuna mtu angejua, like, kuna shida yote junakaa niko normal kabisa. So, huu boy mwingine vinyaka kaniambia, like, mbona unaongea na huu mtu unamjua ni nini? Mimi like mimi simjui but anakaa mtu mzuri ako tu sawa bla bla bla. Haya, huyo mtu mwingine akarudi. Kaniambia okay. Sasa kitu inaniambia uko na laptop, si ndio? Mimi am like, niko na laptop. Kaniambia hiyo laptop yako iko na shida yote. Mimi niko laptop yangu haina shida, laptop yangu iko sawa. But like okay sawa. So nataka hiyo laptop. Na nataka na charger. Nikamwambia mimi sina laptop papa. Iko kwa nyumba. Akasema sawa. Utaenda na huyu alafu mkuje naye. Muende mchukue laptop. Twende tuchukue laptop alafu turudi. Mimi nikasema sawa. Tukatoka. Tukatoka na huyu boy mwingine sasa. Tukaenda na yeye tukipiga story hadi kwangu. So wajirani wanatuona, watu wanatuona, but kila mtu anajua like najuana na huyo mtu na hawajui ni nini naendelea. So tukafua kwa nyumba, nikachukua laptop, nikachukua charger, nikaeka kwa bag. Nilikuwa na flash pia, nikaeka ndani ya hiyo bag, tukatoka. Alikutisha flash? Mimi nilieka tu just in case. Okay. Yeah. Nimeka tu flash just in case. Like sikuwa najua nafanya nini. In fact, ningeweza kuwa na ability ya kuweka vitu zingine, ningeweka tu. Basa juu aliniambia laptop, nikaona anything electronic tu nieke. Tukatuka na yeye. Alikuwa yeye kuingia kwa nyumba, nisimama kwa mlango. Mimi nikaingia, nikaweka hizo vitu, tukatoka. Tukatoka, tukatembea, tukarudi hadi place mtu mwingine alikuwa. With the first game, alikuwa in suit. Akatupata, kaniambia nipatie bag. Nikampatia bag, ilikuwa laptop bag na laptop na charger. Sikuwa nimeka flash hapo, nimeka flash kwa bag yangu dogo. Okay, akachukua, kaniambia sawa. Kaniambia nipatie simu, like any electronic uko nayo. So nikampatia simu. Kaniambia uko na pesa yote. Nikamwambia zile cash nilikwambia niko nazo. Kaniambia nipatie. So hiyo transaction yetu tunafanya, tuko kando ya barabara sasa. Actually kila watu wanatuangalia, watu wengi sana. Watu wanatupita, watu wanatuona, but hakuna mtu alikuwa anajua like nini inaendelea. So nikampatia kila kitu, nikampatia pesa, kila kitu. So nikabaki na bag, nimebaki na flash na key. Tema naye nikamwambia ngoja. Niko na flash hapo umeacha. In fact, chukua hii bag yote. Akachukua hiyo bag, akachukua flash, akaniangalia. Yaani ukampatia mpaka bag. Kila kitu chukua hiyo sasa. Umesahau hii. Yeah. Akachukua the bag, akatoa flash, akaona tu ni key imebaki hapo ndani. Akanirudishia bag na key. Hizo vitu mbili akaniambia hizi key utahitaji. Nikasema sawa. Like siulize hata nini ama nini. Mimi niko tu sawa, sawa. Nikachukua baga kaniambia sasa utafanya hivi. Nataka uende. Unajua lots wife nikamwambia kaniambia uende hivyo lakini usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma utakuwa salt kama lots wife. So wewe nataka tu uende. Uende na usiangalie nyuma. Mimi niko sawa. Na nikatoka. Ako hapo tu ananiangalia. Yeye kuchukuliwa kitu. Yeye na huyo mtu alikuwa pamoja. Oh, yeah, so nilikuja kujua that after. Juni ni wakatoka pamoja wakaanza kuenda na mimi nikaenda. So mimi nikaenda nikatembea for a while. Sijui nikuwa naenda wapi. Nikuwa naenda opposite direction ya kwangu. Sikuwa naenda anywhere. Nikuwa natembea ta place juu. For about kitu 20 minutes. Hivyo. After that ndo nikaji. Like. Yeah, nikashtuka sasa, like, nikama nikarudi back into realization.
So I'm like, wa, ni nini imefanyika? Ndo naona simu sina, sina anything. Nikakaa tu chini kwanza kando ya barabara. So I'm like, nini imefanyika? Yani sielewi anything imefanyika. Nikakaa chini, nikaanza sasa kurecall kila kitu. Yani nikagundua like, huyo mtu, ilikuwa strategy. Waliniona from afar, wakani notice, wakamua huyu ndo target wetu. Akamua kwanza ndo asikuwe suspicious, tutacheza na psychology yake kidogo. So akaeka huyu boy mwingine, akuwa tu ni kama a random person. Na akuwa ina position naona kama yeye ni a random person akikuja. Alafu the questions alikuwa ananiuliza kama like, umetuana na huyu mtu wapi, mbona unaongea na mtu haujui. Ni kama alikuwa anajaribu kuona kama niko conscious ama niko hypnotized. Okay, umekaa kwa barabara. So nimekaa kwa barabara nafikiria naisha anga, I'm like, nini imehappen, misijaifanyikiwa na kitu kama hiyo. Nimeisikia story kama hiyo once, but sasa unajua hizo watu wanasemanga hizo ni story. Sikuwa najua ni kitu inaweza nifanyikia. Like sikuwa nimeplan, so niko hapo, niko hivyo. Nikaona simu imeenda, kila kitu imeenda, niko na key. Nakaa kwa barabara, nikashindwa nilie ama nisilie. Like nashindwa nifanye nini. Nikatoka, nikaenda kwa nyumba. Bado yani siwezi fanya anything. Nikakaa chini. Sasa kukaa chini, linakuja hadi to my realization. Actually, the love nilipatiana ilikuwa ya roommate, sio yangu. Yeah, na pia na bag, na charger, zote zilikuwa ni zake. Yangu nilikuwa nimesaidiana. Nilikuwa nimesaidia rafiki yangu mwingine afanyia assignment. So haikuwa kwa nyumba. So mimi nilikuja la penye nilipata na nimepeana. Juu at that time nadhani hauna nini ya kujudge. Like how wewe tu kitu amekwambia ndio unafanya. Kwambia turn left ni left, right. Na ulikuwa unakumbuka zile events zilikuwa zina follow each other like. Unakumbuka kabisa? Nakumbuka saa after. Hiyo time nimekaa chini ndo najua kila kitu. Like na realize kila kitu venye ilifanyika, hii event ili lead to hii ka lead to hii na hii na hii na hivi. Kuna watu walikuwa? Watu wengi sana. Hadi majirani walikuwa tapo kwa mlango. Hadi kuna mtu wako like, ndo walikuja kuniambia, mimi nilikuwa na ule mtu na nikuwa nadhani kuna kitu weird. Kwa sasa hakuna mwenye ningekuja nikwambia like, I was like, hata ungeniambia tu like, maybe ungenisaidia that time. Na hiyo time bati roommate wangu wako kwa nyumba. Juu at least angekuwa, yeah, angekuwa like, unafanya nini, ni nini, angenisaidia. Hiyo day hakukuwa na anyone, ilikuwa tu a perfect day for them. Okay, na sasa ilibidi ulianza na aje kuhusu laptop ya rafiki yako, ulimlipa ama ulikuwa tu? Sikumlipa, aliunderstand. Kwa like, ilifanyika, ilikuwa ni wizi, si ati uliuza ama anything like that, yeah. Yeah, alielewa, kaniambia ni sawa. Juu by the way after that nilikuwa traumatized sana. Jusa, yani nilikuwa tuna shida na binadamu, sikuwa na trust mtu yoyote. So like nilikuwa tuna shida na watu. Nilikuwa na shida na kusaidia watu sana. Like nilikuwa kwanza na hiyo trauma ya what if, unaona? Juu hao watu walikuwa wananicontrol, wanafanya kitu yote wanataka. What if wangenichukua? Like, what if wangenifanyia something worse? So nikuwa na hiyo trauma. Alafu hiyo trauma ya, ni mimi niliwapatia. Like, kuna ile kuibua nikikuwa hapo, na kuna hii ya kuwapeleka hadi kwako. So imagine wangebeba kila kitu kwa nyumba. So nikuwa na imagine hiyo inanipatia more trauma. Alafu, nikuwa tuna trauma na kusaidiana na watu. Mimi sipendi kusaidia watu, actually. Hadi naonanga zile matest yenye mtu anakuja kwa barabara, anakuomba msaidie, and then anakureward. Mimi sidhani kama nitarewardiwa. So nikiona mtu ananiomba usaidizi, natoroka mbio sana. Okay, na maybe siku hizi ukitembea kwa barabara, unapopaje like unajiprotect aje? Okay, after that, nilikuwa like siwezi tembea na any electronic. Nilinunua simu, but nikanunua hii ingine ya button. So hiyo ndo nilikuwa natembea nayo. Na make sure siongei na mtu yoyote. Kama wewe ni stranger unakaa mbali na mimi kabisa. Sikuwa naweza beba laptop, nikaenda anywhere. Juu like, nilikuwa tunaiofia like,
what if they be, but with time, nakuja ku learn like hiyo ndo life iko, you have to survive, unaona. So saizi niko a bit okay, saizi niko tu sawa, but niko very cautious. Nikona mtu anani approach kama vile ulikuwa anani approach ile siku, I'm like nataka kutu, nani nataka nasikia tu ngito rock kwa kitu kaya. Okay, ngoja nikuulize. Like do you actually hata appreciate sana vile nilikuapproach, ulikuwa mtu soft sana. Thank you so much. Like hukufikiria naweza kufanya kitu kama hiyo? Nilifikiria. Obviously, yo kitu kaya kisha kwenye kia, unaonanga tu kila mtu anakaa kwa mtu mbaya. Yeah. But saizi niseme niko a bit, ni nitasema aje, but saizi niko sawa kidogo. Napatie advice. Kitu ya kwanza, ni ngumu, but make sure kama unaongea na stranger, come very far away from them. Usisalimie watu na mkono. No matter what, hata kama wanakutisa wanafanyia nini, unaweza wasalimia verbally, but usi-interact nao na mkono na ukae at a distance, juu hiyo staff haiwezi kufikia kama uko at a distance. Na pia, humanity tutukua watu wazuri, juu tunashtua watu wengine. Yeah. Na pia watoto siku hizi are not to be trusted. Yeah, juu hawa wanaweza kuibia, ama wanaweza kuwa na coordinate na watu wengine wa kuibie. So kuwa tu cautious kutembea. Kipata mtoto anakuambia twende pale unisaidie. In fact, like akikuambia kuja unisaidie kidogo, kaa tu ready. Yeah, atakuwa unamsaidia just kwa ready and alert. Jisa huyu mtu unajua alikuwa ali snatch. So ningekuwa like ready, angeni snatch. Yeah. So kani watoto kuwa tu ready. Iwe ni wa mama, anyone. Yeah. Mtu yote anaweza kuibia. Tunaweza kufollow wapi, like tukufuata kwa social media? TikTok. Naitwa Atechi. Maybe utaiandika hapo, it's complicated name. Exactly. Yeah. Okay. TikTok peke yake? Yeah, TikTok peke yake. Okay. Hebu angalia kamera ambia my viewers subscribe to Van Baby. Viewers, please subscribe to Van Baby. Yeah. Sewaniza. One baby. Leo nataka ni ape kabisa, nikatane na pombe kabisa, kila siku kunichomea picha na otani na mimi.